Konoko inakusumbua? Manze, mtu wangu nume merudi tena. Noma gani? Hili story yetu manze. Imefanya? Nasikia kuna kopa na nitafuta. Mimi ama yoi? Mimi. So mina ingili wapi kwa history? But si tulikuwa pamoja kwa history ya drugs. Mimi na wewe pekee tu ndio tunajua hiyo. Pale nje hawezi nitrace. So kwa kifupi unataka kusema? Beba msalaba wako. Hivyo ndo mama. Hivyo ndo kunaendaga my dear. Lazima ufanye kazi na ujanja. Hmm. Okay. Sawa. So. God bless you. Nibariki. Unu niyoteji hizo baraka. Ala, ni nini? Na mnasema Mugwagu siyo comedian. Alikuwa anajua answer yangu ya maobi iko hapa. Lakini lazima agatwist hii story kidogo for purposes of humor and suspense. Kitu ambacho hizi vipindi ziko kwa TV zina rack. Poleni watu wa vipindi. Ni kusaba tu. Officer nimeibiwa. Umeibiwa nini? Kila kitu, my future. My retirement benefits, my health insurance, kila kitu. Na nani, wapi, saa ngapi? Nilikuwa tu natembea nikimind my own business. Kabla vinivuu nikasikia kwa mkono kwa shingo. Kidogo kidogo nikasikia shwa. Kumbe nafunikwa uso. Kabla nijue nini naendelea nikasikia tapata. Ulisikia pikipiki ama? Hapana, sio pikipiki. Ni mtu alikuwa na tap tap mkono kwa mfuko. Kidogo kidogo tena, nasikia. Kumbe ni watu wanachomua manoti. Ilikuwa pesa ngapi? 12,000, zilienda zote. Ilikuwa jamaa na msichana? Okay, umejuaje sababu? Kusema kweli nilisikia kitu inanuka wivu mzee. Nikajiambia hapo lazima kuwe na msichana. Unaendaga kanisa? Juu na bahati sana, nina idea mahali pesa zako ziko. Aki naendaga kanisa. Naendaga kanisa morning service, evening service, afternoon service, ya kikuna Kiswahili. Do yako na jomaliko. Inaonekana leo mimi ni malaika wako. Kuna uwezekano sababu nilisikia hata kwa Bible, malaika, the reason why watu waonagi sana, ni sura haikuwagi mzuri sana. Yoni matusi umeivalisha miniskirt na ukaipaka lotion hivu. I'm very sorry bwana officer. Ni vile niko derided aki. Hiyo ilikuwa tu right moment. I'm sorry. Pole. Tuende. Haki ya sante. Wewe ni malaika. Aki, malaika wanakuaga tu wazuri kama wewe. Police. Njambi? Hata staka, nimekuja kuchanua duka irada. Mbona? Ile story ya madai merundi tena. Ah, hiyo unajua. Kwani ule karao liko hapa? Usiogope. Huyu joto niko sawa. Unafaa uchunge sana usiumie. Sidhani uko na haja na small fish kama sisi. Ah, hiyo ni fiti. Wacha basi nijodoe asirudi alafu afikiri na kupea rikeji. Ni polisi si Matiangi. Matiangi ni nani? CS Education. Anagiriria wapi na story ya madawa? Unajua ndio umeanza story ya leakage, so nikakwambia story ya Matiangi. Education. Leakage. Matiangi. Ai. Mimi sikupati. Ah, ni sawa tu wachana. Zako itakufikisha. Wacha nikuulize. Mtu wa maremara anatoa 12,000 cash. Nilikuwa nimelipa damages. Damages gani? Unaona ule MC alikuwa gauku. Alirudi, akaanza kuuza madawa kwa street. Sasa mimi niliona nimegundua jana zake, akanipatia 2 senti ni simseti bele. Leo God ako na mimi design nyingine si ya kawaida. Kwa nini? Hata wewe unakuwa compensated? Nimekuwa nikitafuta MCA sana. Uyo ukimshika muweke ndani usiwai muachilia ako na roho nyingine yenye sio maendeleo na roho chafu. Watu wangu, yangu ni uchawi si kitu kingine.
Unataka kusema umeswitch career kwa wale madaktari wa Tanga ama? Hata sijapiga round 2 mtaani, nimeshapatana na mtu ameibiwa 12,000. Na ameibiwa na mjamaa na mdemu. Unataka kusema ni coincidence? Afande, huyu ni mtu wetu hatuwezi mfanyia hivyo. Goja. Wait a minute. Aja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 . Afisa, it's a match. Him kono di nipika geta. Ni hii, afisa. Ata yoni coincidence. Guys, I thought sisi ni comrades. Haya, haraka upesi. Yo 12,000 itoke. Na ile mradi ya kui double, na I welcome sana. Na iki double, mwongeze uja mata utatu wako juu. Yangu ingine mnie kenda ikudia kesho. Sawa, ama ni mino na vitu zangu. Job ya leo imekuwa rahisi sana. Ironically, pesa pia imekuwa mingi. Job description ya mwana siasa kabisa. Imebaki tu kulala kazini. Afande, shetani ndio mbaya alituingia. Aki woye, please. Takukula teke ya masikio. Sikie soli kimba kwa kiatu yangu. Chapaa mbio mbio. We are children of the Bible. Peana pesa. Mulikuwa mezieka huko. Kesho. Mimi mdada kwa shetani. Mnaezaje ni bia pesa? Afu hata sijasaidia. Book is about to go. Ara? Kwa ni urirudi wene? Sinasikia bwana yetu Brian ya likutisho genye. Bwana enyu na nani? Acha kujifanya sisi extended family. Extension ya mina joni nyumba za buruburu. Umeona Brian? Aki please usimumbie ni kwa round. Mimi sitaki wazimuza huyo mtu. Unamuogopa na edi anafaa kuwa na kuona anaingia chini ya kiti. Kwa nini? Umeona anaturu? Sijamuona but nasikia yuko haramu. Hey. Ebu mtafuta rafu cheki mtoto wake. Yuko na nini? Acha tu nikwabeka bro umezwe na shock. Unajua ukianza kuongea hivyo already ushaanza kunikulisha shock. Si wote ni wa nyumba moja. Nyumba moja kiaje? Watoto wetu wote ni wa Brayo. Mpaka wa Trufena? Kwanza ndio amemchukua kabisa kabisa. Kama hiyo ndio story yenye iko around, nda stick tu hapa. Yenye anaona tu mimi ndalipeleka ushagoni wengine mkae Nairobi. Hiyo itakuwa ngumu. Si ndio pugu tu hips kidogo. Unajua sikuwa nakupenda lakini sasa hivi nimeanza kukupenda. Jambia popadi. Najibunye sisi ni marafiki na tuongelesha nangi ya lapu pale unaanza kuniembe vitu zini. Lakini ya santi kwa udaku nipe high five. Kanyaga ndani. Ala, afisa. Karibu, karibu sana. Ah, shukrani. Ah, ex mheshimiwa. Karibu, long time. Mimi niko tu. Long time. Hamjonana for how long? Huyu, nina miezi kadhaa. Miezi ngapi? Siku mingi hatujaonana. Anyway, happy reunion. Bila kupoteza time, kuna story na need kumaliza hapa hivi once and for all. Story gani? Umrembo, amekuwa kidili na story za madawa. Kitu nataka kujua ni nani amekuwa kimsupply. Hiyo ni news Kongo mazi. Ta. Sina idea amekuwa akiuza madawa. And yeah, for that long bila kuonana, naweza kujua hiyo story. Mami. Sikia daktari anasema story yako haitambui. Tushajulikana eh. Stories at drama festivals uwache. Hata acting iko kai. Mbona tuelewani? Kiamatiangi. Oh.
kwangu. Situkulela papa hivi kiasi.